Juzi mliona baba alipigwa na mawe, si hivyo? Na ile mawe iliingia ndani ya chopa, si hivyo? Hiyo mawe tuliibeba. Tukaenda nayo. Baba akishaingia state house, tutatumia hiyo mawe, hizo mawe kujenga nazo rooms mingi ili nyinyi mkuje mlale state house. Na nataka mzoe rais wenyu mapema ili siku moja mkuje mkojoe kule state house.